us, the Kamba community, have been out of government for nearly 10 years. Na tumehangaika sana. Tukiangalia ikona, watu wanaenda mbele. Tukiangalia kona ingine, watu wanaenda mbele. Lakini sisi kwa sababu tulipoteza mwelekeo, kuingia chama hizi ndogo ndogo za ukabila, tunashtuka kila saa, tukipiga kura, hata tukipiga namna gani, tuko nje ya serikali. This time around tumeamua, kama watu wa Kitui, na najua watu wa Makueni na Machakos watakuwa ndani ya hiyo story. This time we are going into a national party, ndio tushikane na Wakenya wengine, tuunde serikali yetu, watu wetu waendelee na mbele. So Your Excellency, your bottom-up ideology has resonated with us people from Kitui County. Hii maneno ya kuingia kwa ground, kuongea na watu wa kawaida, kutoka huku chini, kurudi huku juu, kusaidia watu, kuhakikisha watu wetu wako na maji, kuhakikisha watoto wetu wako na kazi. Your Excellency, hawa mahasla hapa huamuka asubuhi na mapema. Wanaenda wana hustle, ndio hiyo pesa haitoshi. Kwa sababu mingi inaenda kwa mashailok. Wengine wanauza kuku, wanauza ngombe, wanauza mbuzi, wanafanya kazi ya jua kali. Watoto wamesomeshwa, lakini hakuna kazi. Hii maneno itasuluhishwa na bottom up economics. Na ndio umeona tumeandamana na wewe, tumeshikana na wewe, tutaenda kila kona tukuombee kura, tuhakikishe upate hii kiti ya upresident, ndio Kenya yetu iende na mbele.